Subscribe to my YouTube channel.
tutakaposimama katika swala la sanaa nitahakikisha na mwenzi marehemu Songolanga, yeye ndio ametufanya sisi tukaona kwa kumbe katika muziki tunaweza kujikwamua na tukawa tegemezi katika familia zetu. Malenga kutoka mwaka jana, lakini pia kaacha vitu vingi sana, katuachia mizizi sisi akina Harmonize, na jukumu langu ni kuhakikisha kwa kina Harmonize wanakuwa wengi sana. Nilisikitika sana wakati nafanya show yangu ya Cruise Night ambayo nilifanya pale Dar Live, nikasema kwa kumwenzi marehemu nitaimba wimbo wake pale stejini kama heshima na kuamini kuwa alikuwa anafanya mambo mengi sana, kuimba tu pale stejini wimbo wake na kuonyesha watu kwamba yeye ndio kama mfalme wa kusini, lakini katangulia. Lakini kilichonisikitisha, wajitokeza watu wakasema aamini sisi ni ndugu zake Tombolanga, kwa kuwa umeperform wimbo umeimba katika shirako, tunaomba utulipe milioni 700. Nikajisikia vibaya sana, lakini nikaelewa kibinadamu, nikasema wenda hata sio ndugu, bali tuna watu wanataka kujinufaisha kupitia marehemu, na unajua tena mtu akishakufa na kuona kwa. Nikasema nikipata nafasi ya kwenda Newala nitaiweka hili wazo wazi katika serikali ya Newala kuwa niliimba wimbo Tombolanga kwa kumpa heshima, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ametufanya mpaka sisi leo tukapenda muziki. So wakijitokeza watu na kusema wao sijui nataka utulipe umeimba wimbo wa marehemu, tunajisikia vibaya. So Mwenyezi Mungu atawalipa, lakini pia Mungu anaamini kwamba kwa sisi tunafanya kwa nia ya dhati. Ndio maana leo niko hapa kutafuta vijana wawili ambao wataenda kuiwakilisha Newala kesho na kishukuto waje kwa kina Harmonize wengine, kina Tombolanga wengine. So vijana ambao wamepata nafasi ya kwenda pale Wasafi Festival na Ngwanda, sijaona tarehe 24 wa kwanza anaitwa Scania. Halishi muonekano wako uko vipi? Haijalishi kuwa wewe ni handsome, lakini pia ukisema na kipaji, kipaji kina vitu vingi sana. Scania njoo. Festival kesho kutwa pale na Ngwanda, sijaona
Sijachagua mimi, nyinyi ndio mnachagua. Ninaangalia tu hapa nani kapigiwa makofi mengi kachaguliwa sana. Sasa hata wale ambao hawajachaguliwa ni washindi pia. Lakini hatuwezi kuondoka na watu wote. Ah, ndio tena kuwakilisha. Kama mnaamini kuwa hawa wataiwakilisha vizuri ni wao, tuwekeni mikono miwili hivi juu.